Tureje humo nchini. Si kawaida kwa afisa wa polisi kuandika malalamiko yake katika mitandao ya kijamii. Apollo Kiori aliandika masaibu yake kwenye mitandao na kuelekea mahakamani kutafuta haki kwa madai kuwa alifutwa kazi kinyume na sheria. Hata hivyo, safari yake ya kutafuta haki imekuwa ya machozi mengi, kama anavyotuarifu sasa Sophie Roberts. Maafisa wengi wa polisi wamekuwa na mafadhaiko kutokana na hali duni za kazi zao. Mara nyingi, habari za askari waliojipiga risasi na hata kuangamiza familia zao kutokana na mzongo wa akili hushamiri katika vyombo vya habari kama taarifa kuu. Apollo Kiuria, aliyekuwa afisa wa polisi kabla ya kufutwa kazi kwa madai ya kuvunja sheria, amekuwa akiitafuta haki asiipate. Nikahangaishwa sana kutoka Kericho, nikapigwa transfer mingi sana kama 8. Kiuria anatueleza alivyotilia sihaka uhamisho wake kutoka kituo cha Murang'a, mahali alipohofia maisha yake yangekuwa hatarini, kwani wanachama wa Mungiki wangemtafuta. Anadai kwa Mungiki hawa waliweza kumpata na kusababisha ajali ya gari iliyomwacha mlemavu. Hata kabla ya kupona kikamilifu, idara ya polisi ilimtuma katika operesheni ingine Thika, huku wakuu wake wakipuuza malalamiko ya kiafya aliyokuwa nayo. Na wakati nilikuwa natoka na shuka kwa Land Cruiser AP, nikaslide chuma ikakatika kwa mguu. Sasa wakati huo nikaenda Murang'a, nikapigwa x-ray, wakadhibitisha kwamba kuna screws zilikatika na ikabidi sasa nipewe nafasi ya kupona. Mwanaume huyu mwenye miaka 36 alieleza tajriba yake mtandaoni wa kijamii wa Facebook alipoandika barua kwa Rais Uhuru Kenyatta, huku akiomba usaidizi ili kulipiwa fidia yake, kwani alijeuriwa akiwa kazini. Apollo pia anatueleza kuwa alisimamishwa kazi yake kinyume na sheria baada ya kukataa kurudi Murang'a, kwani hakuwa amepewa barua rasmi ikimwagiza ahamie huko. Kinachomsikitisha zaidi ni kwamba idara ya polisi ilitoa pikipiki yake aliyoitumia kumsaidia kusafiri kutokana na maumivu yake kwenye mguu. Anaongeza kuwa juhudi zake za kurudishwa pikipiki hiyo zimegonga mwamba. Jaji mwenye nilikuwa na imani na yeye, wakati anayachiria bike, ameleta namba zingine tofauti na kurekebisha imekuwa ngumu. Huku wananchi wengine wakiendelea na shughuli zao za kawaida, Apollo Kiuria anaendelea kutaabika huku akisaka 800,000 za matibabu. Sophie Robert, Runinga ya Citizen, Nairobi.